reduce the number of chairs on your dinner table. Yes, sisi hapa ni malaya. Nanyi mlitoa wapi kutoa fungu la 10? Waumini, kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka. Alafu naambiwa panda mbegu kwa shamba la mawe ambao imei. Hakuna maneno ya iti vovo. Bye, bye, bye. Si mutulie tu na mutumie tu hapa headache. Mawe ni dangerous, dangerous. Dangerous is dangerous, that is a kill wewe. Tora zabari indi mboton. Uto tibi nongoro. Better days are coming. Be patient.